Naam, karibu Ramani TZ, na mbele yako leo hii ni nyumba ya vyumba vitatu ambayo ni open kitchen. Kwa muda sio mrefu tutakwenda kuangalia floor plan yake namna ilivyopangika, lakini kwa haraka haraka bila kukupotezea wakati, mpenzi mtazamaji, ni kama ni mara kwa kwanza kutembelea channel hii ya Ramani TZ, usisite kulike video hii na kusubscribe channel hii na kushare video hii kwa baadhi ya marafiki zako na watu wengine. Lakini kwa haraka haraka nikupe mchanganuo wa nyumba hii katika upande wa tofali za msingi. Ikiwa unatumia mawe, basi ujazo wa msingi ni 37 cubic meter. Lakini kama unatumia tofali, ni tofali 2100 ambazo zitahitaji mifuko simenti 24 kwa ajili ya kuchapia chapia mota ili ziweze kushikana. Lakini na mchanga wake itakuwa ni cubic meter 4.88, bila kusahau mkanda wa chini ambao utatuhitajia tuweke zege na kokoto pamoja na simenti. Yenyewe itakuwa ni sawa na mifuko 19, lakini mchanga itakuwa ni cubic meter 3.36 na kokoto zake itakuwa ni cubic meter 6.72. Wakati huo nondo, kama utalaza nondo mbili katika mkanda chini katika mzunguko wake, hili jengo kama unavyoweza kuona hapa, itakuhitajia uweke nondo nondo za kwa ngapi hapa? Nondo zitakuwa 27. Kilaza nondo mbili zitakuwa 27. Lakini bila kusahau tofali za kuta pamoja na tofali baada ya linta. Jumla tofali hizo bwana ni tofali 3114 ambazo zinakamilisha jengo zima hili. Baada ya foundation, baada ya mkanda juu pale, tofali za boma na za kuta ni tofali 1000, ni tofali 3114 ambazo zitachukua mifuko ya simenti 22 na mchanga wake itakuwa ni kubita 4.57. Tukija katika upande wa linta, linta itatuchukua mifuko ya simenti 16, lakini na mchanga itakuwa ni cubic meter 2.78, kokoto itakuwa ni cubic meter 5.55 na nondo itakuwa ni 53. Sidhani kama nilikwambia kuhusiana na kokoto za mkanda wa chini, pengine nilisahau, lakini kwa kurejelea hapo kwamba kokoto za mkanda wa chini zitakuwa ni cubic meter 6.72. Bila kusahau mabati, kama unavyoona rangi ya blue hapo, idadi yake itakuwa ni sana pisi za mabati 156. Kwa kukuwekea jumla yake ni kwamba tofali jumla yake itakuwa ni 5214. Mifuko yote ya simenti itakuwa ni mifuko 81, wakati mchanga itakuwa ni cubic meter 15.59 na kokoto zake itakuwa ni cubic meter 12.27. Kumradhi, neno la cubic linanitia uzito kulitamka kidogo. Wakati huo nondo jumla yake zote zitakuwa ni nondo 80. Hapa katika upande wa nondo za linta, hii kwa sababu tutalaza nondo 4 katika upande wa linta, ina maana nondo zetu zitakuwa ni 53, lakini kumbuka kuna pia nondo za milimita 8 zile ambazo zitakuwa kama ring. Nondo za ring zile za milimita 8 itakuwa ni nondo 31 ikiwa utachukua nondo kwa ajili ya kukata mwenyewe. Lakini za milimita 12 itakuwa ni 53. Okay. Sasa jumla ya mchanga ni cubic meter 15.59 na kokoto ni cubic meter 12.27. Na hizi cubic meter ina maana utaangalia ni trip ngapi za gari litakalokuletea kutokana na ujazo wa gari husika, kwa sababu kuna magari yanatofautiana ujazo. Kwa hivyo utaangalia gari lako linalokuletea lina ujazo upi, kisha utagawanya kwa ujazo huu ili uweze kufahamu ni trip ngapi gari litakuletea hizo cubic meter za aidha kokoto au mchanga. Na bati ndo kama hivyo, tumesema bati ni piece 156. Kwa hivyo mpaka kufikia hapa, ndugu mpenzi mtazamaji, ni kwamba ramani hii ndani ilipopangika katika upande wa floor plan yake ni kwamba, ni kuzoom kidogo hapo uweze kuangalia kwa uzuri, hii ni veranda mbele, hii ni veranda mbele na hii ni sebule, lakini hii ni main sebule, sebule kubwa ambayo hapa ina balcony kwa ajili ya kupumzikia. Na kama ukiweza kuona upande huo, ndio upande huu hapa ambapo kuna hii pagora, kuna access ya mlango ambao pia unaipatia kwa ubavu wa kulia wa kushoto hapa katika sebule hii, kama unavyoweza kuona ubavu wa kushoto hapa, lakini hapa ni mlango wa kuingilia katika sebule yako. Pia hii ni open kitchen, kwa maana mipangilio ya dining pamoja na jiko inaonekana unapokuwa sebuleni. Pia kuna sebule ndogo hapa upande wa kushoto, lakini bila kuisahau store upande huu, na ni study room iko hapo, na hii ni veranda jikoni ambayo ndio veranda ya nyuma jengo hili. Kuna corridor ambayo unaipatia kwa jikoni hapa, lakini pia unaipatia hapa baada ya kuimaliza sebule.
Katika korido hii upande huu tunavyo vyumba vyetu, vyumba vyote vipo upande huu, vyumba vitatu. Ikiwa chumba cha kwanza hapa ni chumba cha master kama unavyokiona. Ni chumba cha master kina kabati lake na choo chake. Lakini pia na choo cha public kimewekwa karibu ili mtu baada ya kuwa ameshiba katika meza hii ya dining akitaka kupata huduma hapa ana pita katika either korido hii hapa au mlango huu hapa kuja katika public toilet. Wakati hiki chumba hiki hakina choo chake ndani isipokuwa kitapata kutumia choo hiki. Na wakati chumba hiki cha mwisho ni self-contained kwa maana kina choo chake ndani. Nyumba hii ina urefu takriban mita 18 na upana wake ni mita 15. Kwa mahitaji ya ramani hii na ramani nyingine usisite kutupigia kupitia 0679253640. Hii ni ramani tizina. Mpaka kufikia hapa mimi nitakuwa sina la ziada ni kukumbushe tu. Ikiwa ndio mara kwa kwanza kutembelea channel hii ya Ramani TZ, basi usisite kulike video hii na kusubscribe channel hii na kushare na kucomment ikiwa kuna maoni yote, kuna jambo hujalelewa kwa ajili ya kupata msaada zaidi katika maelezo ya hapo awali. Mpaka kufikia hapa nitakuwa sina la ziada ni kushukuru kwa muda wako wewe ambaye umetulia na kuiangalia video hii mpaka mwisho. Ni kushukuru sana. Heshima yako.